Hii ni Daily Media, sehemu sahihi ya wewe kupata taarifa mbalimbali ambazo zinatoka ndani na nje ya Tanzania. Kubwa zaidi tunaangazia ishu ya Yanga, lakini pia hii kimlenga zaidi msemaji wao Haji Sande Manala, ambaye juzi alitisha kikao na andishi wa habari na akizungumza maneno mengi tu kama video ambayo umeiona hapo mbele, akilalamika kwamba namna ambavyo ligi inaendeshwa hapa nchini Tanzania, ligi kuu ya NBC, ameona kwamba kuna mapungufu mengi yanafanyika, lakini mapungufu hayo yamekuwa kibeba zaidi upande mwingine, ambapo upande huo akieleza kuwa ni upande wa Simba. Kwa hivyo Manala amezungumza mambo mengi, na pia afisa habari alikuwepo ambaye ni Hassan Bumbuli, naye alizungumza kwamba kuna namna ambavyo Simba inapendelewa. Kwa hivyo amezungumza mambo mengi sana, na Manala pia alijaribu kueleza kwamba Yanga kuna mambo ambayo inafanyiwa, lakini Marefa anaweza kawa anafanya makosa, it's okay, lakini Marefa hao wamekuwa wakifanya makosa wanapewa adhabu, lakini tofauti kwa upande wa Simba, ambapo Simba akifanya makosa Marefa wengi huwa hawapewi adhabu. Kwa hivyo akizungumza na vyombo vya habari, lakini pia alitoa taarifa kwamba baada ya mechi mbili zilizochezwa za Simba, ambapo kuna mechi alicheza Simba na aweza kushinda goli moja kwa sifuri, ambayo ni mechi ya Tanzania Prisons, ambapo ilichezwa dimba la Benjamin Mkapa, aliweza kucheza na Tanzania Prisons na Simba aliweza kufunga goli moja. Mechi hiyo ilikuwa dakika za mwisho, dakika za salama, ambapo Simba aliweza kupata penalti na kifungwa na Medika Gere. Goli hilo pia lilikuwa lina utata kidogo, lakini pamoja na hayo Simba aliweza kushinda. Lakini mechi nyingine ni kati ya Simba na Mbeya Kwanza, ambapo mchezo huo ulikuwa mgumu kwa timu zote mbili, lakini baadaye Simba aliweza kupata goli, ambao goli hilo pia limelalamikiwa sana kama goli lililopita mechi zidi ya Tanzania Prisons. Sasa goli hilo la mechi ya Simba vs Mbeya Kwanza ni kwamba watu wengi na waandishi wa habari na sehemu zingine pia wanajaribu kusema kwamba goli hili lilikuwa ni goli la offside, kwa ndio maana sasa imesababisha kwamba Manala na kutoka na kuweza kusema kwamba magoli mengi ya Simba yamekuwa ya si magoli halali, lakini yamekuwa kikubaliwa kutokana na jinsi mwenyewe alivyotoa vielelezo. Kwa hivyo amejaribu kueleza tu kwa namna gani ambapo Simba inabebwa. Kwa hivyo anaona kabisa kwamba timu yake ya Yanga inahujumiwa. Kwa hiyo amezungumza maneno mengi kuhusiana na timu ya Simba, lakini pia mechi iliyopita Tanzania Prisons na Simba, ambapo Simba aliweza kupata goli na kupitia mkwaju wa penalti ambao amefungwa Medika Gere, kwamba Medika Gere na alifunga penalti hiyo, lakini haikuwa penalti halali, kwa sababu inaonyesha wazi kwamba hakuna mchezaji wa Simba ambaye alichezewa faulo ambayo imesababisha madhara makubwa na kusababisha kwamba kuwepo na penalti hiyo. Kwa hiyo nimetoa mifano mingi tu, lakini hiyo ni mifano miwili hapa nimekuambia mimi katika mechi mbili za Simba za mwisho zilivyo chezwa. Sasa hayo maneno ya Haji Manala. Kabla ya kuendelea kwa nini kimetokea, nikukumbushe kwamba unaweza kusubscribe channel yako ya Daily Media popote pale ulipo, ili unapata taarifa mbalimbali ambazo zinatokea ndani na nje ya Tanzania. Unaweza ukatufollow katika mitandao ya kijamii pia, ukaenda pale Instagram ukaandika Daily Media underscore online, lakini pia Twitter ukaandika kwa jina la @DailyTV, ukienda kule Facebook kwa jina la Daily Media, kuna grupu pale utajiunga, na moja kwa moja utakuwa unapata taarifa popote pale ulipo moja kwa moja. Sasa twende moja kwa moja kwenye issue yenyewe. Baada ya taarifa hizo za Haji Manala kuzungumzia mambo hayo, TFF walikuja na taarifa ifuatayo. Shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF limefanya semina ya siku tatu kwa waamuzi wa ligi kuu ya NBC kuanzia Februari 15, 2022. Huu ni utaratibu wa kawaida kufanya semina kwa waamuzi kujiandaa na mzunguko wa pili wa ligi kuu ya NBC. Semina hiyo itahusisha waamuzi wote wa ligi kuu ya NBC pamoja na kamati ya waamuzi. Lengo la semina hii ni kutazama kupitia changamoto na kuboresha katika maeneo mbali. Hizo ni taarifa kutoka shirikisho la mpira wa miguu TFF. Baada tu ya Haji Manala kulalamika ishu hiyo kwamba Simba inabebwa sana, TFF wakaja na taarifa hiyo kusema kwamba wao wameita semina kwenye kuwafanyia mtu au kuwapiga msasa waamuzi. Sasa taarifa hiyo pia baada kutoka imekera kidogo kwa watu upande wa Yanga, kwamba wao walitegemea kwamba labda hatua stahiki zitachukuliwa kwa Marefa na watu ambao wamesababisha Simba kuweza kushinda katika magoli ambayo si halali, kwa mfano goli la Medika Gere ambalo lilifungwa mpaka penalty ambayo haikuwa penalty halali, lakini pia goli lilifungwa na Chama katika mechi ya Simba vs Mbeya Kwanza, ambapo inaonyesha kabisa kwamba mchezaji wa Simba pale Medika Gere alikuwa amezidi eneo la offside, lakini pia Mbeya Kwanza aliweza kupata goli ambalo mwamuzi alikataa kusema kwamba alikuwa offside, ni sana goli ambalo ameweza kufunga Simba. Lakini badala yao TFF kuja na taarifa ya kutoa adhabu, wao wamekuja na taarifa ya kuwafanyia semina waamuzi pamoja na benchi la ufundi la waamuzi.
Sasa baada ya kutoa taarifa hiyo, pia TFF wameweka na taarifa nyingine ambayo nakusomea kama ifuatavyo. Shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF linawataka wadau na Watanzania kwa ujumla kupuuza taarifa za upotoshaji kuwa ligi kuu ya NBC inaendeshwa kwa maelezo ya baadhi ya viongozi wa serikali. Ligi kuu ya NBC pamoja na zilizo chini zinaendeshwa na bodi ya ligi kuu Tanzania TPBLB, yani Tanzania Premier League Board, chombo ambacho kimepewa mamlaka hayo kama ilivyoainishwa katika ibara ya 55 ya katiba ya TFF. Pia kifungu cha 12.1 na cha 4 kanuni za ligi kuu kimeeleza wazi kuwa usimamizi na uendeshaji uendeshaji na mwenendo wa ligi kuu hiyo uko chini ya kamati ya uendeshaji na waamuzi wa ligi kuu ya TPBLB. Usimamizi iko chini ya uendeshaji na msimamizi wa ligi ya TPLB. Hivyo uendeshwaji wa na usimamizi wa ligi uko chini ya TPBLB na uingiliwi na chombo chochote. Samahani, naweza kurudia kidogo. Shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF limewataka wadau na Watanzania kwa ujumla kupuuza taarifa za upotoshaji kuwa ligi kuu ya NBC inaendeshwa kwa maelezo ya baadhi ya viongozi wa serikali. Ligi kuu ya NBC pamoja na zilizo chini zinaendeshwa na bodi ya ligi kuu Tanzania TPBLB, chombo ambacho kimepewa mamlaka hayo kama ilivyoainishwa katika ibara ya 55 ya katiba ya TFF. Pia kifungu cha 12 mstari wa kwanza na hadi mstari wa 4 kanuni za ligi kuu zimeeleza wazi kuwa usimamizi na uendeshaji na mwenendo wa ligi hiyo uko chini ya kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi kuu, usimamizi wa ligi ya TPBLB. Hivyo uendeshaji na usimamizi wa ligi uko chini ya TPLB na hauingiliwi na chombo chochote. Clifford Mario Ndimbo, afisa habari na mawasiliano TFF, February 9, 2022. Hizo ni taarifa ambazo nazo zimetoka tu baada ya taarifa ya awali kwamba wanatoa msasa. Kwa hivyo haya ni majibu tu, ni majibu ya viongozi wa Yanga lakini pia na wadau wa mchezo hapa nchini Tanzania ambao pia pengine waliaminishwa kwamba ligi kuu ya Tanzania ya NBC kwamba inaendeshwa kwa matakwa ya viongozi wa serikali, labda pengine waziri ama rais na makamu wa rais au na mtu mwingine kiongozi yote ambaye yuko serikalini, kwamba kwamba anaweza katoa maamuzi kwamba labda Yanga leo imeni point au ifanye hivi, kitu ambacho wao bodi ya ligi na ligi kuu inasema kwamba sio kweli. Chombo kinachohusika ni TPBLB ambao Tanzania Board League, ambao wao ndio wanajukumu la kuendesha ligi wala sio kutoka kwa maelekezo kutoka juu ya viongozi. Hiyo ni taarifa ya TFF ambayo ikijibu sasa hoja na tuhuma za kina Haji Manala na wenzake ambao walisema kwamba ligi hii tayari ina namna ambapo inaendeshwa haijafuata taratibu. Kwa hiyo kuna mambo mengi na timu zingine zinapendelewa, kitu ambacho wao TFF wamekataa na kusema kwamba ligi hii imefuata taratibu zote. Kwa sasa hatuna cha ziada, tusubiri kuona taarifa nyingine au tuone kama Yanga au Manara na wengine watazungumzia nini kuhusiana na hii. Bye bye.